pigo kifika saa 6 utafikiri hawasikilizani pale. Wanaongeza sauti kiasi kwamba hospitali iliyoko ya Kairuki hapa wagonjwa walioko hapa wanalia. Nimeshasema ziko taratibu. Ukitaka kupiga muziki kuanzia saa 6 na kuendelea, nenda kwenye club. Mpaka dakika hii ninapoongea, sheria haijabadilika. Saa 6 ni mwisho. Na kama askari wangu wako wananisikia kupitia FM, wafahamu. Na bahati nzuri mimi napenda kutembea usiku. Sitaki kusikia muziki unaopigwa kwenye majengo ya watu ya wazi na kudisturb watu. Na mimi kaka, ile maungekipata.